Naiji ambaye tayari ameumia. Unafanya ABC ndio unaenda shuleni. Chokarura kubuzwa da. Kuya kuigiza burahi. Nehade kwa nyasaye akumchagura aende kupumzika. Nyasaye igasi yeye. Nikubukura barahi bebe. Kanisa, wachungaji wote, marafiki kutoka Nairobi, na wasalimu kwa jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nauliza ni nini mnaomboleza ama ni sisi tunaomboleza? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa mkinyamaza hivyo pia si kuna venye hatutafuni vizuri. At least mkichangamka hata si tunachangamka. Josh alikuwa mentor wangu sana. Nilikuwa natoka Nairobi nikikuja hapa. Anashinda akiniuliza anataka kuona kituku.
Baba watakao safiri safari zao naweka mikononi mwako. Baba anza kutawala safari. Magari ambao wanatumia, Baba anza kuyatawala, anza kuyatakasa. Visirani ndani ya barabara, Baba viwiliwili kusimama ndani ya ukuta, ndani ya usiku kuanza kulialia na kuwayawaya. Ninakemea, ninalaani katika jina la Yesu, shetani apate kushindwa. Baba bariki jamii hii, bariki mji huu. Baba ukitenda hivyo utasema ni asante, na ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wacha tumsikize mchungaji wa kanisa, karibu. Ndambe boss. Ndambe hand. Kwaya na mwiko kukukula vano na mbalere na kanisa mkama muli ndeisa na vaha angwa kande muli ndeisa kwaya nyore muli kweare mwike mkama asante enda na mnayo mungina enda hivi muti kuwa mkiongozo kwa enda hivi na hivi